Karibu tena na huu mwendelezo makala kuhusu watu maarufu mbalimbali ambao mwafahamu kupitia kazi zao, lakini hujajua wao halisi ni akina nani na wanafanya nini. Makala ya leo tuko na superstar si mwingine bali ni Melisa, kama ambavyo anajulikana kupitia tamthilia ya Melisa ambayo inaonekana kupitia Azam 2. Majina yake kamili ni Bareni Gokilidis. Alizaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 2009. Alizaliwa huko Istanbul nchini Uturuki. Mpaka sasa anaendelea na masomo yake ya shule ya msingi, huku pia akiwa tayari ameshaanza kuigiza tamthilia mbalimbali. Tamthilia yake ya kwanza kuigiza binti huyu ilikuwa ni Kosamin Eyeless, ilikuwa inaonyeshwa kupitia Fox TV. Mara baada ya hapo akashinda tuzo kama ya mwigizaji bora kwenye tamthilia hiyo. Licha ya kuwa na umri mdogo, ameweza kuonyesha kiwango kikubwa na mafanikio makubwa kwenye kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Pia ni miongoni kati ya mastaa ambao katika umri mdogo amefanikiwa kuweza kulipwa kiasi kikubwa cha fedha na kufanya vizuri. Amefanikiwa pia kuigiza na waigizaji mbalimbali wakubwa na maarufu huko nchini Uturuki kama vile Kansu Dere, Rehan Oshkani na wengine wengi. Hivi sasa binti huyu ana umri wa miaka 14 na uraia wake ni Uturuki, na kazi yake kubwa anaoifanya ni uigizaji japokuwa anaendelea na masomo. Melisa pia amefanikiwa kushinda tuzo mwaka 2016 ya Best Child Actress. Hii ni miongoni mwa tuzo kubwa ambazo zinatolewa kwa waigizaji wenye umri mdogo kama wake wanaofanya vizuri. Ameigiza movie mbalimbali kuanzia kwenye sinema na zile ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwenye television, ambapo ameshaigiza takribani movie 7 na amefanikiwa kuweza kushinda tuzo takribani 4 mwaka 2015, 2016, 2017 na 2018. Kupitia mitandao yake ya kijamii anajulikana kama Bareni Gokilidis. Pia wazazi wake wako hai na ndio ambao wanamuunga mkono binti yao katika safari yake hiyo ya uigizaji. Binti huyu tayari ameshaweza kujitengenezea mafanikio mengi ikiwemo fedha pamoja na kumiliki vitu mbalimbali. Makala hii imekujia kama sehemu ya kwanza kumhusu Melisa, lakini makala nyingi ambazo zinakujia, cha kufanya bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kupata yale ambayo tumekuandalia mtazamaji wetu.